Karibu. Karibu. Karibu mta. Karibu. Karibu. Shikamo. Maba, karibu. Shikamo kaka. Maba. Karibu mwanangu, mangapi? Nekia matano. Matano. Aya. Tano. Nakuja kuchukua spini ongea na ukaka mara moja. Nanuyo? Yeah. Unaongea na nini mwanangu? Umetumwa mandazi, chukua mandazi nda nyumbani. Eh hey, jamani wewe acha watoto wadogo waje kwangu mara vitu vitamu ni vya kwa. Unamkataza mtoto mara dogo njoo. Hata kama ngapi na nikufungie. Chukua kwa wote wote. Waje. Eh? Simama huku basi mbona kuja huku? Eh? Eh? Samani kaka. Samani. Namba niongee na kwa dakika moja tu. Kuna kitu nataka nikushauri. Wewe basi kuelewelewe vipi? Utanielewa tu. Ah? Unajua biashara yako ni kubwa sana. Yaani unachukua upate sehemu ambayo anaielewa hii biashara. Ungekuwa unauza. Ah? Yaani upate sehemu kama kula juu kwa ulenge. Lakini sehemu mkakati utaonekana una gundu. Una nuksi. Ah? Kwani hivi? Dada. Nifungie basi. Matano eh? Ah. Kwani? Wewe biashara yako unauza nini? Hebu wewe ndio kwani? Waifa maisha kwa una kitu cha kunielekeza wewe. Ningeshangaa uniambie cha maana. Hebu toka hapo. Chukua mandazi uondoke. Wanga unjaongea huko huyo unauza vitu gani? Karibu. Changanya mbariga huko mtoto mdogo wewe. Huh? Natamani kapiga hata na hii chupa. Mtoto mtambaka tunye tuchawi. Afu mtoto wa watu hujampa chenchi. Asi nini? Nitampitishia si mtoto wa Marcele nitampitishia. Umpitishie ukoona alivyofanya hivi. Huh? Kafanyaje? Fanya hivi kipchanchi mpe huyo baba mwenye nywele hapo. Nafikia alikuwa anamaanisha. Eh, toleke yeye hapa ulombaya tukanga kipchanchi. Jamani. Hadi wana nigeuka maichara nilofanya. Kwa vile kashapotea. Sikasema kabisa jamani. Kasema sanga. Kipchanchi mpe huyo baba mwenye nywele itamfariji weekend na mawazo mengi. Alafu wewe unaingangania size yote sawa haya. Fita bili yani potele ambali sana mimi nitazungumza mpaka siku ya mwisho mimi. Kanayo. Kuchekesha nini sasa? Kena nichekeje, nacheka mtu kama umepata wazo lenye mambo ya maana usicheke mtu. Mhm. Uona kufurahishwa na vitu vibaya, sasa sikiliza. Nimepata wazo moja. Njoo ukae. Njoo kae hapa tubadilishane sasa au utakata ile eneo umenunua wewe. Sogea hapo. Sogea hapo toka. Sasa upite, tunasema tubadilishane ah. Ha? Ha? Nipe kopo langu la hela hilo. Tano mteja kijana usidake dake wateja juu juu. Mtu auze tu baje tutulie. Angalia mtu anafuata anakotaka. Sio hadi size hapa nimetulia kongo. Nani? Ah, kata nisumbua. Ah, nani? Sawa, okay. Wewe Argentina? Wewe umefika wapi? Kwa salamu. Ah. Ngizi ya matatu, niko mwisho harami, sasa sipokei, nunguwa naenda nyumbani kule mwisi ya. Aso mesikia. Hakuna kulazimisha wateja, ukilazimisha wateja, kazi unayo. Kuna tuwa naangaika. Koma na wewe, nisha pata semu yangu mzuri, alafu nukua mpigia pigia. Haa, kitaona. Ile mwanamke tuloku wanaye jana hapa. Tumuondoka na ipa papa njiana, ani angalia na mina muangalia. Leo mwenye wajatokea hapa kakimbia mwenye kijiwe. Kuuza mandazi na itaji elimu. Yani mtu waze kufocus kwenye biashara yako. Asara kwa nangalinga, bafu kaa hapo hapo. Umesikia? Kaa hapo hapo mpaka saa ngapi ngapi hapa jua likaribia kuzama kwenye saa kumi, kumi kasoro saa nane. Watuwe tumemaliza. Ujua hata mungi nimetumia roho nzuri ujue kukuambia ukae hapa. Mungi nge kuambia ukae kule. Kijue chako.
Wewe chako. Wewe umepewa msaada hapo. Umepewa msaada. Sasa una kaa hapo hapo penye bahati ndogo. Eh, niache mikele bana. Ha? Kaa hapo na kama utalazimisha mengine utaona yatakao tokea wewe. Kaa hapo hapo. Lazimishe nani? Kukuza na wateja tu. Bana tusirumbane, wateja watakuwa gumu kuja. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Wewe unapenda mikele. Basi tunangoja aisha wateja. Afu nisahau kuuliza tokea maji. Hivi na miaka mingapi mwanzangu? Inakuhusu nini? Niache mimi kaanga. Kufahamiane. Mtu nakuwa na hasira hivi hata nikifahamiana na miaka yako wewe kuna shida. Wewe siku nitakuacha chikijiwe peke yako uuze sawa eh? Eh? Haya. Huh? Yaani utaniwe hata kutaniwa. Nataka tufahamiane maana kila siku unaniita baba mandazi mwingine mama. Karibu. Karibu. Huh? Karibu. Watu wetu watoto wadogo, si ndio? Huh? Unaona watu watoto wadogo? Tutakuja tukupige. Ah, kwani? Kwani? Ah, kwa sababu gani? Karibu. Sister mambo. Poa, karibu. Fresh, unapendeza. Asante, karibu. Asante. Kitu mwili. Sawa. Pika ya puma kubwa. Asante. Karibu. Haya. Bye. Bye. Hapo. Nikajua hela kumbe shilingi 200. Ah, ibadilishi chochote katika maisha yangu. Wewe baba wewe nenda wewe. Toa kiwingu wewe. Unaonekana hata kusali wewe. Naona unauza mandazi ya Mungu. Safi sana. Nenda huko bana, unakuja hapo unaanza kutishia maisha yangu wewe. Wewe na mimi nani anakula vizuri wewe? Nani anakula vizuri? Huh? Unaona tunakaa hapo na una mtu kakaa tu na sina maisha yoyote. Nini bwana, acha nimwambie mtu. Huh? Mtu anakuja na kamia 200 anapiga keleka na milioni 20. Yule baba kitembelea gari yeye atakuwaje? Sasa atakuwa anatema mate watu wanaopita njiani. Wakati sisi bwana hata ukipewa lift tunatulia mandazi. Alafu mama na una nini wewe? Huh? Kuna shida gani kwenye ubongo wako wewe? Mbona kuna vitu fulani hivi naona viendi sawa? Na nataka nikwambie kitu kimoja uelewe. Haya mandazi ya usirudi nayo nyumbani mimi. Sirudi nayo, yani hapa pika uwa, mpaka yaishe. Mpaka yaishi hapa, uchague mmoja, ni kuzie au yale. Yani hapa ufahamu kabisa mwenye kwa akili yako kwamba hapa harudi, au fanya hivi nikupe nafasi moja, sawa? Umesikia? Tubadilishana haya maderi, ujue pengine yakiwa, eh? Koma. Huh? Sasa mimi si nachukua na kupa mengi naweka huko kwenye deli tutabadilishana tunafunika. Unakata kwenye nafasi ya sehemu ya ushirikiano tukua wawili tu. Eh? Au nipe hiyo 200 nikuuzie.